DJ Shiti hapa na niko na Bidii Boyz. Hapa ni Bidii tu. Kama upigi Bidii hapa wewe uende mahali. Hawa vijana ni wakali sana. Na wanaenda mbali na Mungu anawapenda, Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwapeleka levels za mbali sana. Hati wanaitwa nani? Bidii Boyz. Bidii Boyz, nyinyi ni wanoma. Shukrani kabisa.